Rasmi wekundu wa Msimbazi, Simba mara baada ya kuweza kutangaza saa moja wana jambo lao la usajili, wameweza kumtambulisha mchezaji ambaye tetesi mbalimbali zilimhusisha yeye kujiunga na kikosi hicho cha wekundu wa Msimbazi. Simba, Joshua Mutale, rasmi ni mnyama, jina kamili anafahamika kama Joshua Mutale, amezaliwa Januari 24, 2002, akiwa na umri wa miaka 22, akiwa na urefu wa mita 1.65, akiwa ni raia wa Zambia. Nafasi yake uwanjani ni winga wa kulia, right winger, winga wa kushoto, left winger, mshambuliaji wa pili, second striker. Klabu yake ambayo ametokea akisajiliwa na wekundu wa Msimbazi Simba ni Power Dynamos FC. Historia ya uhamisho, klabu ya awali ni Power Dynamo FC. Takwimu za msimu 2023 2024, mashindano ligi ya mabingwa wa CAF Cup Champions League, amecheza mechi 4, goli 0, assist 0, kadi za njano 0, kadi nyekundu 0. Mwanzo wa mchezo 100%, dakika alizocheza ni dakika 334, usaidizi wa goli ni 0%. Timu ya taifa anacheza akiwa amevaa jezi namba 7, jezi namba 17, timu ya Zambia. Machi 18, 2022, mechi 7, goli 0. Simba wameweza kutangaza rasmi kuweza kukamilisha usajili wa mchezaji huyu Joshua Mutale. Lengo ni kuboresha kikosi chao na kuhakikisha kwamba wanaenda kufanya makubwa zaidi msimu unaofuata. Mara baada ya taarifa kutoka leo Young Africans kuweza kumsaini mshambuliaji Kratos Chota Chama, kiungo mshambuliaji, rasmi wekundu wa Msimbazi Simba wameitangaza kuweza kumsajili mchezaji Joshua Mutale ambaye ni raia wa Zambia. Amemaliza mkataba raia wa Zambia ambao ni Kratos Chota Chama, na Simba wamemleta tena Mzambia mwingine ambaye ni Joshua Mutale. So usajili wa pili ambao Simba ameweza kutambulisha mpaka hivi sasa ni huu wa Joshua Mutale, mara baada ya kutambulisha usajili wa Lame Kilawi ambao bado muafaka wake haujafahamika na kuwekwa wazi. Hivyo Joshua Mutale ni mwekundu na mweupe, na wekundu wa Msimbazi Simba wameweza kutangaza rasmi kuweza kumsajili Joshua Mutale. Tuambie kwa upande wako, usajili huu wa Joshua Mutale kwa upande wa wekundu wa Msimbazi Simba utaenda kuleta kitu gani au kuongeza kitu gani katika kikosi ambacho wekundu wa Msimbazi Simba wanapambana kuweza kukiboresha, kuhakikisha kwamba kinafanya vyema msimu unaokuja, msimu 2024 2025, mara baada ya kutokufanya vyema misimu kadhaa ambayo imeweza kupita. Asante kwa chagua Mtanange TV. Kubwa zaidi, usiache kusubscribe kama bado haujaweza kufanya hivyo, ili uendelee kujipatia taarifa zetu mbalimbali kwa uharaka zaidi. Asante wewe ambaye tayari umekwisha kusubscribe katika chaneli yetu ya Mtanange TV.